Giza linatanda, sio la usiku, bali la dosari zilizojificha kwa miaka mingi. Macho yanacheka, nyuso zinasema amani, lakini moyoni kuna siri nzito, haina kipimo. Kumbukumbu za kale zimebeba mzigo. Ngoja mimi niingie ndani hapa kuandalia masuala fulani ya madikodiko. Unajua tena jua lishaenda na kushapiga sana story hapa. Hilo sasa hilo umetafuta wewe mwenyewe. Hivi usingemkorofisha yule binti wa watu yule Glory, unafikiri saizi hapa singekuwa tayari kashanitengenezea chakula kizuri, nimeshakula muda gani? Sasa nenda kapambane kuungua mikono na nini tupate kula. Unajua baba, enzi za kwenu nyinyi na enzi za sasa tofauti. Sasa hivi sisi tunataka tupende wenyewe, lakini enzi zenu nyinyi mko mnaambiwa tu fanya unafanya. Lakini mimi sasa hivi mpaka moyo wangu wote ndio kitu naona mimi napenda. Lakini mimi baba kwa Glory sijui, lakini labda ngoja tuone. Ndicho kinachowapoteza. Matokeo yake mnazunguka unakuja kukutana na ndege lisiloliwa, matokeo yake hujui wapi umeushike wapi uache. Sema nini? Hivi unajua kama mimi naye binti mkubwa tu? Baba, mbona imekuwa kama kitu cha kunishtukiza sana kwangu? Na siku zote hizo kwa nini usiniambia, ngoja unaniambia leo? Unaye dada yako, ila ni muda mrefu sana sijaonana naye. Yupo na mama yake. Na kesho naamua sasa kuingia mazima kuipambania damu yangu ili niweze kuishi naye hapa nyumbani. Kwa hiyo kesho hapa tukiamka mapema kabisa, unanikokota na kitoli changu mdogo mdogo, tunaondoka njiani kama naomba watu wanasema zaba huyu anapita huyu ataomba, mbona aombi? Mdogo mpaka pale. Tukifika mimi uso mkavu, uso mgumu, naamua kuongea naye ana kwa ana. Huyo dada yako naongea naye mwanangu hivi, naambia mimi ndio baba yako, na kama utakuwa razi twende tukaishi nyumbani. Unaamini kweli ili swala litafanikisha? Kwa nini lisifanikiwe? Wakati mimi ndio baba yake mzazi. Nikifika tu namueleza kinaga ubaga kwamba mimi ndio baba yako, twende nyumbani. Basi. Baba muongea. Katika vitu ambavyo baba umefikifanya ni hicho. Unajua akija hapa katika masuala ya kusaidia kuosha vyombo na kufagia uwanja, baba hapo kuna kipengele, lakini kwenye kupika hivi na kula baba mimi si unaona kwanza nilipokuwa shapu kwa hapo. Yaani kwenye ukiniambia tu swala mwanangu nina njaa, chapu tu kitu baba hapa. Kwenye swala la kula mwenyewe unajua sekta zangu, lakini kwenye kuosha vyombo. Sasa hapo dada akija hapa, takuwa zile shughuli zile zote zile zinakuwa zinakaa pembeni, mambo mengine yanakuwa yanafanyika. Naonaga tu pale umejaza masufuria pale yanafuka, utafikiri yamejazwa pombe vile. Mapovu kibao siku 3. Baba mwenyewe ulikuwa kijana ulikuaje kwenye swala mambo kama hayo, kuosha vyombo, kufagia, kufua? Uko unaonaje hapo? Hicho kipengele cha wanaume wengi. Bwana. Giza linatanda, sio la usiku, bali la dosari zilizojificha kwa miaka mingi. Macho yanacheka, nyuso zinasema amani, lakini moyoni kuna siri nzito, haina kipimo. Hivi mume wangu, bado tu una hasira yale ya jana? Hasira?
Hasira bado ninazo. Tena nina hasira tele. Sio kidogo. Kwa hiyo mume wangu unataka kuacha kazi kwa ajili tu ya kitu kilichotokea jana? Sikiliza nikwambie. Hayo ni mambo madogo tu. Usiache kazi kwa ajili ya hasira. Sasa ukiacha kazi afu hapa tutaishije? Hivi. Unadhani mimi nafanya utani? Unafikiri mimi nafanya utani? Mimi sifanyi utani. Mimi siwezi kudhalilishwa na yule anakuja yule mwanamke ananipigia kelele pale tena mbele ya mke wangu. Siwezi kudhalilishwa. Kisa nini? Hii kazi. Wewe. Sio mimi. Sio mimi. Sikiza nikwambie. Huwezi ukaniambia kwamba nikuache wewe. Na wakati najua kabisa kwamba kazi ndio kila kitu kinasababisha tuishi hapa vizuri. Alafu wewe olela tu eti unataka uache kazi. Kivipi? Sikiliza mke wangu. Hii dunia unavyoiona. Sawa. Ina wanyama na wadudu wa kila rangi. Hivyo unafikiri wale wanaishi? Unafikiri wana mashamba wale? Au nadhani wale wote ni makarani wa takataka? Sio kweli. Hawafi kwa njaa. Mimi ndiye mwanaume katika hii nyumba. Hatufi kwa njaa. Sawa. Haya. Sasa ndo unaondoka unaniachaje sasa? Nisikilize. Wacha mimi niende. Nikirudi kile kitu kitakuwa fresh. Yaani mwaya. Sawa. Lakini wewe si ndiye ulimpa yule mwanamke alikuwa na bwata jana? Si ukombe shilingi 3000 wewe? Unajisaulisha? Kwa hiyo ina maana kwamba wewe uliona ni vizuri vile alivyokuwa na kudhalilisha mbele yangu. Kwa hiyo mimi nifurahie tu wewe udhalilike mbele yangu eti kisa shilingi 3000. Vizuri umekuja kwangu sasa. Yaani vizuri umekuja kwangu kudhalilishwa. Wacha niachane na hii kazi. Nimechoka kudhalilishwa na sitotaka kuendelea kudhalilishwa. Tutaona baadaye. Ni urithi wa maumivu. Dosari. Penye upendo pameota michungu. Usaliti umevaa suti ya nuru. Utajiri umefichwa. Mimi nabaki mtupu. Jina la baba lina siri na giza. Wakati nafsi yangu inaomba mwanga na rehema. Hivi, naomba tuongee kirafiki. Unapokuwa unatokaga asubuhi unaendaga wapi? Sijakuelewa mama. Unajua Glory? Rafiki wa mtoto wa kike ni mama yake. Na unapopata na jambo mimi ndio kunieleza, sio kumueleza baba yako. Unaanza kunieleza mimi, kama linafaa kumueleza baba yako nitamwambia baba yako. Kama alifai nabaki nalo mimi mama yako. Sasa unavonificha ficha utakuja kuleta shida. Alafu mimi Glory najua kama wewe unakutoka siku hizi zote unatoka asubuhi, ila sijakwambia tu. Leo nikasema nihangaike kwa marafiki zako wote nijue unaendaga kwa marafiki zako au unakuaga unaendaga wapi. Lakini sija kukuta. Na mpaka unavyosema ulikuwa ndani haukuwa ndani Glory. Hapana mama, mimi nakupa hapa nyumbani, wewe siendi popote pale. Iko siku litakuja kukuta jambo hakuna kusaidia. Kwa sababu mimi ndio mama yako inabidi unieleze ukweli. Lakini endelea tu kuficha ficha. Unapoficha hivyo dunia itakuja kukufunza mwanangu. Manake mimi ndio mama yako nakusema usikii. Na nakueleza usikii. Na nakuuliza hapa unieleze ili tujue tunafanya nini, hutaki kusema. Sasa dunia itakuja kukufundisha Glory. Mama, mimi sina tatizo lote linalonisumbua. Na kama nina tatizo nitakwambia. Haya,
Dunia itakuja kufunza mwanangu. Ficha tu jambo lako. Ipo sawa bwana. Lakini iko siku utakuja kunikumbuka haya ninayokuambia. Wanasema damu ni nzito, mbona yangu ni nyepesi. Wamefanya familia kuwa kama biashara yenye mapenzi. Hofu inanijaa nikiangalia kesho. Nani atanifuta? Sandra mwanangu, najua wewe hujui lolote, niseme tu huna ulijualo, lakini mimi ndio baba yako, na kifupi tu mimi sikupenda wewe wakati ukiwa mdogo kabisa mama yako akuchukue. Lakini hebu niangalie kwanza baba yako nilivyo. Ningekulea wewe vipi? Mama yako nilimsihi sana asiondoke pale nyumbani, tukulee wewe mpaka utakapokuwa, lakini alinikatalia kata. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, hivi sasa wewe ushakuwa mtu mzima, urudi pale nyumbani. Kwa nini usinitafute kipindi chote? Ila kwa vile nimekuwa na umeniona mzuri ndio unanitafuta sasa hivi. Muda wote ulikuwa wapi? Sandra mwanangu, niliyoyapitia Mwenyezi Mungu ndio anajua. Una haki ya kunilaumu, lakini tambua mimi ni baba yako. Usiseme hivyo mwanangu. Wewe sio baba yangu. Na kuanzia leo nisikuone tena umekanyaga hapa. Yaani ukipita uone kama kituo cha polisi. Baba, uhusu muda sahihi wa kuzungumza. Tuondoke. Tuongee siku nyingine. Wanasema damu ni nzito, mbona yangu ni nyepesi. Wamefanya familia kuwa kama biashara yenye mapenzi. Hofu inanijaa nikiangalia kesho. Nani atanifuta chozi la usaliti na kuonesha njia? Machozi yangu yamebeba lawama na uchungu. Kwa nini urithi wa baba uwe mzigo na ukungu? Dosari ni urithi wa maumivu. Dosari penye upendo pameota michungu. Habari yako? Salama za kwako. Naweza nikapata muda wako? Sinaona nina kazi kaka, unaweza ukapita? Kwanza pole na kazi. Asante sana. Mimi naitwa Mkango Bay. Natokea huko mbali kidogo. Nimekuja hapa, kuna dada fulani nilikuwa namuulizia, jina lake anaitwa Chiku. Ni mwembamba, anaongea sana. Lakini katika mavazi yake ambayo huwa anapendelea kuvaa, anaweza akavaa traki, akavaa madela, lakini huku juu lazima avae kofia. Hiyo ndio sifa yake kubwa. Nilisikia anakaa huko, ndio maana nimekuwa namtafuta, na shida naye sana. Huyo mtu unayemzungumzia hapa kama namjua. Lakini soko hilo jina la Chiku, umekosea jina. Anaitwa nani? Anaitwa Sharon. Shalom. Sawa. Na hizo sifa ambazo nilizokupa ndio hizo lakini. Yaani ni hivyo hivyo, ila hilo jina lako sasa hilo Chiku. Sijawahi kulisikia ni huko mtaani. Kwa hiyo akai mbali na hapa. Anakaa tu hapo. Unanyosha na hii njia, unakunja kushoto, nyumba ya kwanza, nyumba ya pili. Kwa hiyo ukitoka hivi unaingia kushoto. Nyumba ya kwanza, ya pili. Umefika. Kwa hiyo sifa ambazo nilizokupa ndio hizo hizo? Ni hizo hizo, nikosea. Anaitwa Sharon? Yeah. Sawa, mimi nashukuru sana. Karibu tena. Samahani kwa kupotezea muda wako. Ila pia hongera kwa ukarimu. Asante. Penye upendo pameota michungu. Utajiri umefichwa, mimi nabaki mtupu. Jina la baba lina siri na giza. Haya nani? Mbona unalialia sasa hivi? Sio
Sio baba, sio anajiita baba, sio nani amekuja mama, mimi simpendi. Sasa nakuuliza. Hivi mama hataki na marafiki zangu aje ajitambulishe yule ni babangu, unaona imekaa sawa kweli? Sandra mwanangu. Yule ni babako lakini pamoja kwa ni babako, hana haki ya kuchukua. Kwani siku zote alikuwa wapi? Mpaka leo aje ajifanye kwamba wewe ndio baba atake kukuchukua. Yule hana haki ya kukuchukua na kukupeleka popote. Mimi ndo baba yako, mimi ndo mama yako. Kwa hiyo huendi popote mwanangu. Na wala huna haja kwenda kutambulisha sio rafiki zako na nini, unatambulisha kama nani? Si unanielewa? Yule ni baba yako jina. Kama alikuacha toka ukiwa mdogo. Haya. Leo katokea wapi mpaka ajiite baba? Kwa huendi popote mwanangu. Nyamaza. Usilie mwanangu kipenzi, sawa eh? Usilie wala usihuzunike. Umenielewa? Mimi sijapenda. Yaani sijapenda kabisa, naomba mwambie hiyo mara kwanza na mwisho kuja leo. Sandra. Mimi nitamfuata, nitaenda kumwambia. Wala usiogope mwanangu. Sawa? Uendi popote kipenzi. Mimi ndo mama yako, mimi ndo baba yako. Sawa kipenzi eh? Sawa mwanangu mzuri. Usilie mama, sawa? Kwani siku zote alikuwa wapi mpaka ajifanye sasa hivi ndo baba? Nyamaza mwanangu. Uendi popote. Mimi ndo mama yako. Mimi ndo baba yako. Kama nimeweza kukulea kutoka mdogo mpaka umefika hapo ulipofika. Haya sasa hizi nakuboni kupeleke wapi? Uendi popote mwanangu, sawa eh? Sawa. Nyamaza kipenzi changu. Nyamaza. Usilie. Sawa. Mimi ndo babako, mimi ndo mama yako, sawa? Sawa. Uendi popote. Sasa sitaruhusu hicho kitokee bwana. Nani atanifuta chozi la usaliti na kuonesha njia? Machozi yangu yamebeba lawama na uchungu. Kwa nini urithi wa baba uwe mzigo na hukumu? Kwa nini umeamua kuacha kazi? Kwani haujui ni kazi kuitafuta kazi? Ni kweli, lakini kazi yenyewe bwana ilikuwa kama imeushwa hivi. Na mpaka ukiona mimi nimeamua kuacha kazi. Kazi yenyewe ilikuwa balaa. Haifai. Kwa hiyo unafanyaje? Au unataka kuja huku kwangu? Huku kwako siwezi kuja rafiki yangu. Huku siwezi. Hiyo kazi mwanangu sio la nini. Hiyo kazi ya kuingizana na serikali yangu, basi siwezi. Siwezi mzee. Kwa hiyo umepata kazi? Hapana. Unajua ndio nimetoka tu kuacha kazi. Nikaamua kupita moja kwa moja kwako. Hata nyumbani sijafika. Nimekuja trisi nijue mwanangu utanisaidiaje nini tani. Yaani hivyo yani. Haya bana. Ila siku ukitaka kutafuta kazi, naomba unitafute. Naona maisha bado hajakuchapa mzee. Unajua kinachonishughulisha nini? Yaani ninachokiwaza hapo ni kuchukua kitu kwenda kumuuzia mtu, wakati najua kabisa kwamba hicho kitu kinakwenda kumwangamiza maisha yake. Yaani hapo naona Sikia nikwambie bana. Simba anapomuua swala haimaanishi kwamba ana roho mbaya sana. Ila anafanya vile ili familia yake iweze kula. Anapomuua swala, watoto wa swala hulia sana kwenye msiba baba yao. Lakini watoto wa simba hufurahi kwa sababu shujaa wao amewaletea chakula tena. Hivyo basi unaweza kuamua kumhurumia swala ili watoto wako wafe na njaa, au kuwa katili na swala ili familia yako ikuone shujaa. Ngoja kwanza nikae nitafakari, niwaze kwa kina, alafu lakini
Unajua tena kazi zenyewe hizi rafiki yangu. Wewe kwanza nifikirie. Badi. Wanaume tumeumbiwa hatari. Na ndio maana ukiangalia kazi zote za hatari utagundua kwa tumetengenezewa wanaume. Hebu angalia kanisani. Wanawake ni wengi kuliko sisi wanaume. Ila jeshini wanaume ni wengi kuliko wanawake. Halikadhalika jela, wanaume ni wengi kuliko wanawake. Vitani, polini. Inasikitisha hadi makaburini. Makaburi ya wanaume ni mengi sana kuliko makaburi ya wanawake. Dosari ni urithi wa maumivu. Dosari penye upendo pameota michungu. Usaliti umevaa suti ya nuru. Utajiri umefichwa, mimi nabaki mtupu. Jina la baba lina siri na giza, wakati nafsi yangu inaomba mwanga na rehema. Natazama picha, tabasamu bandia tu. Mkono wa kushoto unanipa, wa kulia unatoa. Nimelelewa kwa vijembe, si kwa busara. Macho ya wazazi yalifichwa kweli kama pazia. Waliniita mwana, lakini we nini bwana? Yule mzee anakuja. Nani? Yule mzee mwenye fremu hii. Sasa sikiza nikwambie, akija mwambie mimi sipo. Na uwe makini, ujue ni jinsi gani ya kuongea naye, sawa? Sawa? Asante. Jambo. Hali vipi? Mama yako yuko wapi? Mama ametoka kidogo. Ametoka. Unajua nilichofuata? Aha. Ni kwa nini kila nikija hapa mama yako anakuwa hayupo? Sasa hivi yuko busy, anatoka sana. Yupo busy. Sasa mwambie mama yako hapa mjini hela. Tumejuana mimi na yeye, udugu wetu ni hela. Sawa? Msipende kuishi maisha mazuri wakati mnadaiwa. Sawa? Mwambie nikija ninachohitaji ni hela. Giza linatanda, sio la usiku, mbali la dosari zilizojificha kwa miaka mingi. Macho yanacheka, nyuso zinasema mami, lakini moyoni kuna siri nzito haina kipimo. Kumbukumbu za kale zimebeba mzigo waidiwa vingi, ila viligeuka kiroho. Hii si familia, ni uwanja wa vita, kila mmoja anatafuta chake. Hakuna huruma ya kweli. Dosari ni urithi wa maumivu. Dosari penye upendo pameota michungu. Usaliti umevaa suti ya nuru. Utajiri umefichwa, mimi nabaki mtupu. Jina la baba lina siri na giza, wakati
nafsi yangu inaomba mwanga na rehema. Chiku, upendo wangu kwako ni mkubwa sana, ila tu sijui wewe kwa nini hutaki kujua thamani ya upendo wangu kwako. Na Samila, upendo wangu kwako ni mzuri sana. Nataka nikakufanya uwe mama mwanamke ambaye kila mtu atakayemuona lazima amshangae. Mwanamke bora kwangu. Na mimi naamini upendo wako na uzuri wako ndio unanifanya niwe na ganda barabarani na kuhangaika kwako kila siku. Kwa nini hutaki kunielewa hivi? Kwa nini hutaki kunisikia? Kwani mimi ni mwanamume wa aina gani? Hebu nieleze kitu ambacho mimi nikakuelewa. Sio kila siku niwe nanung'unika mimi, nalia mimi. Kwa nini Chiku? Kwa nini iwe hivyo? Na lengo lako ni lipi? Na pia kuna kitu nakiona kila siku natamani nikuulize, lakini tuache leo nikuulize. Samani lakini kama nitakuwa nimekosea. Chiku, kwa nini unajiuza? Ndio. Lakini vyote mimi hivi nilifumbia macho. Na sivisikilizi. Na wala sivihitaji. Mimi nataka nisimame na wewe bega kwa bega, Chiku. Hayo mengine yote mimi kwangu hayanihusu. Ila tu mimi nakupenda wewe. Na dhamira yangu kubwa kwako ni upendo. Moyo wangu unanisukuma, silali. Jina lako ni tamu. Natamani kila wakati niwe nalitaja. Kama unavyoona mate kwenye kinywa ya kauki. Na mimi jina lako nalitamani hivyo hivyo uniwe unalitaja kila wakati. Chiku, nakupenda sana. Chiku, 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 Chiku. Unachosha. Baba, mbona king'ang'a wewe? Yaani ndio maana ukaitwa mlekwa. Yaani haujulikani si umelekwa, si umewekwa, si umefanyaje. Yaani Chiku, Chiku, chukua, peleka pale, peleka kule. Jamani nini? Sasa wewe nikikuangalia juu mpaka chini. Sio vitu vyangu. Kwa hiyo sihitaji sana. Si unanielewa? Haueleweki kuvaa kwako, kula kwako haueleweki. Hizo nguo si umeokota, si umeokota jajalani, si umeenda kupata mtumbani, haijulikani si utandale, si Karume, si wapi. Upo tu. Alafu unataka unichukue mimi. Eti nakupenda. Baba, hilo neno umelichukulia tu kiurahisi rahisi, si ndio? Sikiza nikwambie wewe. Sikupendi, sikutaki uendani na mimi. Tena ni Chiku nini? Sitaki. Sitaki kabisa mazoea mlekwa. Tena sitaki gundu, nuksi, kutongozwa na wanaume wa aina kama yako. Una hela, una sasampa. Unataka unipe nini? Kunukishana majasho tu. Kitu gani? Tena nikome. Iwe mwanzo wako na mwisho wako kunizoea. Labda ukija na hela tunaweza tukaongea lugha moja kidogo nikakufikiria, lakini huna hela. Koma ovyo. Chiku, Chiku, hakuna huruma ya kweli. Dosari ni urithi wa maumivu. Dosari penye upendo pameota michungu. Saliti umevaa suti ya nuru. Utajiri umefichwa, mimi nabaki mtupu. Jina la baba lina siri na giza, wakati nafsi yangu inaomba mwanga na rehema. Natazama picha, tabasamu bandia tu. Mkono wa kushoto unanipa, wa kulia unatoa. Nimelelewa kwa vijembe, si kwa busara.
Macho ya wazazi yalificha kweli kama pazia. Giza linatanda, sio la usiku, bali la dosari zilizojificha kwa miaka mingi. Macho yanacheka, nyuso zinasema amani, lakini moyoni kuna siri nzito, haina kipimo. Kumbukumbu za kale zimebeba mzigo, waahidi wa vingi viligeuka kiroho. Hii si familia, ni uwanja wa vita, kila mmoja anatafuta chake, hakuna huruma ya kweli. Dosari ni urithi wa maumivu, dosari penye upendo pameota michungu, usaliti umevaa suti ya ndugu, utajiri umefichwa, mimi nabaki mtupu. Jina la baba lina siri na giza, wakati nafsi yangu inaomba mwanga na rehema. Natazama picha, tabasamu bandia tu, mkono wa kushoto unanipa, wa kulia unatoa. Nimelelewa kwa vijembe, si kwa busara, macho ya wazazi.